Tumemwata hapa. Moja, bwana yake alifariki, yeye ni mjane na anabaki na watoto. Mwingine walioana lakini wakakosana bwana yake, talaka, hako na watoto. Mwingine alidanganywa na kijana, mimi nakupenda sana, nitakuoa. Tuendelee kufanya kazi. Tukafanya kazi, mimba imetokea hapo, kijana ametoroka. Mama amebaki na watoto. Hawa mama wanapata shida mingi zaidi. Watapata msaada kutoka serikali ya baba. Mtaunga, mnaunga mkono? Mkono. Ndio mnaunga mkono, nione kwa mkono. Tuta. Halo. Halo. Vijana, sisi tuko na mpango ya mapinduzi ya kiuchumi. Kubadilisha sura ya Kenya. Tutajenga viwanda. Tutasaidia wakulima. Tutasaidia wavuvi. Tutasaidia wale wote ambao wanafanya kazi ya jua kali. Kila mahali itakuwa ni total economic liberation. Ili tubadilishe hali ya maisha ya watu wetu wote. Mtaunga mkono vijana? Sasa mimi nataka jinsi yangu wasalimu nyinyi kidogo. Pale Junet Muhammad ndiye huyo. Mtwapa we! Mtwapa we! Mtwapa, tarehe 9 mwezi wa 8, rais wa jamhuri wa Kenya ni Raila. Raila. Sasa mimi nataka kusema hivi. Mumeona wale mafisadi wameungana? Si mumeona wafisadi wamekuja pamoja? Wanarogotana kwa kila kaunti. Kila mtu analeta ile pesa ameiba kwa kaunti yake. Si mumeona wafisadi wamekuja pamoja? Na hawa ni wezi. Na mwizi mkubwa ni nani? Mwizi mkubwa ni nani? Mwizi mkubwa ni nani? Mwizi mkubwa ni nani? Ya mwisho, baba hapa amesema anataka kuboresha afya. Amesema ameleta kitu ambayo inaitwa baba care. Na hawa wako na kitu ambayo inaitwa wizi care. Munataka baba care ama wizi care? Munataka baba care ama wizi care? Munataka baba care ama wizi care? Tuko hapa na 001 gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho. Mtwapa oye! Mtwapa mambo! Mukongangari! Mukongangari kinoma! Mimi nataka niseme jambo moja tu. Duru za kuaminika zimetupatia habari kwamba wiki ijayo kuna ndugu zetu wengine wataleta hapa William Ruto awaongeleshe, mumpatie kura. Mimi nataka mufanye namna hii. Akifika hapa yeye na yeyote atakayomleta, mwambie wewe umekuwa naibu wa rais kuanzia mwaka wa 2013. Haukuja 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, umekuja hapa na wilbaro. Akwende, akwende. Wale wanasema akwende, nionesheni kwa mkono namna hii. Jambo la pili na la mwisho, watu wa Mtwapa, si mnanijua mimi? Mimi naitwa Hassan Ali. Nataka niwaambie, nimepima, nikatathmini, nikaangalia, nikaona, nimeamua
iko siku nataka kuwa rais wa taifa la Kenya. Na mimi nimeona njia yangu pekee tumsaidie baba aingie kama rais wa tano, asafishe njia, atengeze barabara, aweke usawa, aweke haki, alete ugavi mwema, alafu baadaye sisi tufuate, sivyo? Si unamwona yeye Peter Kenneth huyu? Hata yeye yataka, lakini namwambia safari atajua ajui. Lakini mimi nataka niwaulize, tarehe 9 mwezi wa 8 mtatoka saa 11 asubuhi kupigia kura nani? Raila Amolo Odinga. Aya, wapi nduru ya Peter Kenneth? Mtwapa oye! Mtwapa oye! Mimi nataka kuona jeshi ya baba, jeshi ya baba, jeshi ya baba, jeshi ya baba. Niseme hivi, na baba amesema, kuna watu wamekuja hapa wanataka kupaa. Nyinyi watu wa Mtwapa, mumeona wilbaro inapaa? Mumeona wilbaro inapaa? Mimi nawaambia tarehe 9 mkichagua baba, baba atajenga nchi, wale watabomoa. Mkichagua baba, atapambana na ufisadi, wale wako ndani ya ufisa. Tuko pamoja? Ndio mimi nataka kuwashawishi tarehe 9 mwezi wa 8. Tafadhalini, na mimi nimetoka kule mlimani. Kuna watu wa mlima hapa? Mwegoko kore atuwathigete o watugete no Raila Amolo Odinga. Tarehe 9 na wasi.